Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ukiwa nami mtangazaji yako kutoka hapa Faraja Yangu TV. Kwa majina naitwa Twaha Mdogi Nyanza. Leo hii tuko maeneo ya Kijitonyama kwa Alimaua. Tuko katika madrasa Tuhudiudi na tuko katika jamvi lokutanisha darasa mbili. Hudiudi pamoja na Tajwidi. Leo hii tupo hapa kukuletea mbali mengi ya kufahamu kuhusu Hudiudi. Niko na mwalimu hapa, mimi simfahamu hata uweze kumfahamu. Hivyo tutataka jitambulishe mwenyewe na anisimama hapa darasani kama nani na mambo mengi. Atatueleza yeye mwalimu. Naam mwalimu, asalamu alaykum wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mimi binafsi sikufahamu na alkadhalika hata watazamaji wa pale hawakufahamu. Wanataka kujua wewe ni nani na katika darasa hili unasoma katika kama nafasi yako nafasi gani? Ama mimi kwa jina naitwa Maulid Ahmad maarufu mkubwa. Mimi ni mwalimu miongoni mwa walimu wa Masi Hudiudi. Ndio. Akitoka mwalimu. Sawa. Na darasa la Hudiudi lilianzishwa mwaka gani? Darasa la Hudiudi lilianzishwa tangu mwaka 2006. 2006 ambapo likiwa na walimu wangapi? Kwa walimu kama wanne. Na darasa hilo lilianzishwa maeneo gani, hapa hapa Mwananyamala au nyumbani kwa mtu au alitokea tu mfadhili wa kujenga? Ilianzishwa maeneo haya ya Mwananyamala lakini nyumbani kwa mtu. Sawa. Katika mwaka 2006 mpaka mwaka 2023 tunataka tujue hapa ni faida gani ambayo Hudiudi inaweza kuipata kutoka na zao walizalisha. Ala, faida ya Hudiudi ambayo umeipata. Yeah. Faida ya vyuo inafahamika, ni mwalimu kufundisha wanafunzi na wanafunzi wakawa bora. Walilahi alhamdu, katika hilo Hudiudi imetoa wanafunzi kama wanne ambao sasa hivi nao ni walimu katika madrasa mbalimbali. Kwa hiyo moja faida ambayo kwamba wana Hudiudi tunafurahia nayo. Naam. Na swala la kupiga twari ilianza mwaka gani? Twari kama twari. Yeah. Twari kama twari tunaanza kupiga mwaka 2007 ulikuwa mziki baridi. Ndio. Tukapiga mpaka mwaka 2021 kutoka pale tukabadilisha lahadhi. Mziki moto. Yeah, tukaanza kupiga mziki moto ambao mpaka sasa ndio tunautumia. Na kishawishi gani kilichowafanya kuwatoa katika mziki baridi na kuja katika mziki moto? Unajua kila kitu nyakati. Ndio. Mziki baridi ni mziki ambao ulikuwa unapigwa kipindi cha nyuma sana. Lakini sana. Wanasema vya kale ni dhahabu. Ni kweli. Ndio. Lakini mziki moto kwa sasa hivi kwa sehemu nyingi ndio umechukua nafasi. Sehemu nyingi na hata mziki baridi unapotea. Kwa hiyo tukaona sisi kwa nini tuwe nyuma? Tuingie katika hii bahari. Alhamdulillah. Sawa, na nataka niweze kufahamu katika huu mziki moto ni nani anaweka mipigo, anaweka tuni and tuni yenu ni ya darasa gani? Yaani mbo maiga darasa gani mpaka mkao kama wao? Mara kwanza tulifundishwa na madrasa moja inaitwa Fuzwai. Ndio. Ina kanda nzuri. Ndio. Lakini baadaye tukabadilisha mahali, tukapata mwalimu mpya kutoka Sharifa Turahmani. Hawa Sharifa ndio mabingwa nikisema mabingwa, Sharifa Turahman ndio mabingwa katika ule wa Kinondoni katika mziki moto. Kwa nini Sharifa na isiwe Isla, isiwe Sabirina, isiwe Shamsi Kinyago? Kwa nini Sharifa ni mabingwa? Nimesema Sharifa na mimi kwa sababu Sharifa hizo habari wanaziweza sana. Embu niambie ni kitu gani ambacho wewe unasema Sharifa ni mabingwa katika masuala zima ya kitwali? Unapendia katika answa, katika pisi au katika chini? Kwa Sharifa nawapendea sababu moja. Ndio. Hawapigi ngoma. Ndio. Sawa. Ni mziki moto. Ndio. Lakini vio vingi Sheikh wanapiga ngoma. Mfano choo gani? Mfano choo gani? Hapana, kwa sababu Faraja Yangu TV ni kipindi ambacho tunazungumzia au tumekuja katika lengo la kuboresha dufu, ambapo Mtume atuambia kullu haqqin kana mura. Ni bora mtu umweleze ukweli akajifahamu kwamba mimi nafanya haya nakosea kuliko kujificha. Kwa hiyo hata Uislamu walifanya ndio mabingwa. Bora zamani, sasa hivi wanapiga ngoma. Lakini Uislamu wamebadilika, ambapo tangu shule mbili tatu nilizoenda katika ziara au majengo ya Islam wamebadilika kwa namna moja, ambapo mwanzoni watu walikuwa wanapiga ngoma, lakini sasa hivi ni tofauti, ambapo mtu anaweza kusikiliza chini, kusikiliza answa pamoja na pieces zikapigwa zenye kueleweka. Labda sijajua katika Sharifa Turahmani, ukiachana na upande wa madufu,
katika uimbaji nyinyi kama nyinyi na mechukua tuni ya darasa gani? Yaani sisi kwanza upigaji. Ndio. Yuko mtu mmoja master wa hizi habari anaitwa tunamuita Mahmudu Star. Ndio. Mahmudu ndio Mahmudu ndio Mahmudu fundi mmoja. Ndio. Katika masuala ya uimbaji. Ndio. Yuko kaka yake anaitwa Ramadhani. Ndio. Bwana ndugu wawili wanatali sana katika hizi habari. Je, upande wa utingaji nani ambaye anaitia kazi alitia mitingo? Upande wa utingaji yuko shekhe mmoja anaitwa Sheheri. Sheheri. Ndio, namuona katika maeneo haya hayupo. Hayupo. Yule alivyokufia kule. Yule ni Sheheri. Bas, hii kazi unaona watu. Yeye ndio. Utaona tu. Ndio alifanya. Kwenda na huyu aruka. Ujue yeye. Ndio. Na mtazamaji wa Farajangu TV, tuko hapa na mwalimu. Yeye ni mmoja wa asisi wa Darasa Juhudi ni tangu mwaka 2006 mpaka tu sasa 2010 na 2023 bado yupo Juhudi. Na tunafahamu mengi na tunataka tuyajue mengi katika hili darasa la Juhudi. Lakini nikwambie kwako mtazamaji wa Farajangu TV, mwalimu alisema tunawafuatilia au tunapenda au role model wetu sisi ni Sheikh Fadhil Rahman kutokana na kazi zao wanaziweka kwamba wao hawapigi ngoma au hawapigi mziki ngoma. Sasa mimi sina la kuweza kuongea bali wewe mtazamaji wa Farajangu TV utajishuhudia katika mtanange huu baina ya Sharifa baina ya Juhudi na Tajwidi. Je, anaozungumza mwalimu ni sahihi? Ukiwa mtazamaji na kuruhusu, acha komenti yako, subscribe pamoja na kushare juu ya hili ambacho mwalimu anachongea. Mimi nipende kukushukuru kwa mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hiki cha Farajangu TV na pia nikutakie mafanikio mema, nikutakie siku njema na Allah akubariki kwa kuendelea au kwa kutupa jitihada kwa kusupport katika kipindi chetu. Wa hadha salamu alaykum wa la fa minkum. Wa alaykum salamu wa rahmatullah.